Na hili jambo limethubutu katika Qur'an na katika sunna. Pamoja na hayo, hakuna msingi wowote katika misingi ya ahlu sunna ya itikadi isipokuwa wako katika watu wa bid'a ambao wapinga. Msingi wote katika huu msingi wamepinga al-Jahmiyya, wakasema hawamuoni Allah. Al-Mu'tazila wakakanusha kuwa Allah ataonekana. Na katika asri hii walioshika bendera al-Ibadhiyya, maibadhi hawaamini kuwa Allah, waamini watamuona Allah siku ya kiyama, wao wapinga. Mpaka kaandika kitabu Mufti Khalil katika kupinga kuwa waamini hawatamuona Allah hata wakiingia peponi. Lakini kuna kitu kimenifurahisha leo, ilikuwa nikisoma hii darasa kuipanga, nikawa nasoma raddi ya Sheikh Al-Faqi hafidhahu Allah akimrudi Khalil kitambo katika kitabu chake kile kiita Al-Haqq Ad-Damiq, jina kama hilo sikumbuki. Almuhim, pale ndani nimeona maneno ya ajabu sana ya Khalili. Khalili alalamika, asema mmemsikia khatibu mmoja anayekusudia ahlu sunna asema kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun al-ibadhiyya, haulai humu al-ibadhiyya, wale watakaowekiwa hijabu wasimuone Allah. Ile khatibu asema al-ibadhiyya, asema huyu mbona kama yulalamika atuingilia atu. Sasa walalamika nini na wewe waamini haonekani? Si ufurahi wewe? Nyinyi mwaingia katika hii aya kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjub, si nyinyi mwasema haonekani? Sasa wakataa vipi? Si ndio mnaotaka nyinyi? Yani wewe ukisema kuwa Allah haonekani, kisha mtu akasema basi wewe waingia katika ile kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun, sisi hatumo huko, hatukubali kuwa huko, waumini hawako hapo. Lakini hapa nyinyi mwaingia, sababu si nyinyi mtaki kuona, si mwakataa nyinyi? Sasa yule khatibu, yule shekha akamwambia yule khatibu hakuzidisha zaidi ya itikadi yenu mnayoitakidi, anzungumza maneno ambayo yalingana na itikadi yenu nyinyi, simwasema kuwa haonekani, basi nyinyi mwaingia katika hii aya mlioekiwa pazia msimuone Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii anikumbusha tukio Sheikh Abdul Razzaq alieleza ya mmoja katika awam, asema amealikwa mahali kwenye mwaliko wa chakula, kisha kukawa kuna bwana mmoja katika hao wenye itikadi hizi, asema Allah haonekani na waumini hata wakiingia peponi hawatamuona Allah. Asema nikamwacha, akapiga falsafa zake, piga falsafa, mimi mwenyewe sijui lolote, mimi najua ni aya ya Qur'an yasema wujuhu yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, aya ya Qur'ani. Ya wewe kuelewa ni hivi? Basi yule akamwambia sawa, naomba watu wote ninueni mkono, nataka kuomba dua. Sema nikainua mkono, anza kuomba, ya Rabbi, mja wako huyu asema wewe uonekane siku, mjalia sikuone. Yule bwana, sasa dua gani? Sina kusaidia mimi, wewe sema haonekani, sasa mimi nakusaidia na kuombea na dua juu usimuone. Ufurahi wewe hilo? Sisi tumuone, wewe usimuone. Wangangania tu haonekani, haonekani. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema innakum bitakid innakum satarawna rabbakum, taukidati ngapi hapo zitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam? Innakum satarawna rabbakum, pengine labda mtu aweza kuwa na shaka shaka, pia akapiga na mfano kama tarawna alqamar laylat albadr, angalia akapiga mpaka mfano kutilia mkazo ili jambo. Kisha waje wewe bwana wasema onekane bwana, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasema onekane sallallahu alaihi wasallam, itikadi chafu. Alafu subhanallah, wanavyozungumza wakiwazungumza al-sunna kama al-sunna, waitakidi vitu ambavyo ni vibaya sana, kumbe wao ndio wako katika matatizo makubwa, wako mbali kabisa na nususi za Qur'an na sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Ibadhiyya ni katika makundi ambayo yapinga hili jambo. Sasa wasikasiriki, wajua nikizungumza kama hivi wakisikia wewe huotoa kama episode vile sijui kumi sijui kumi, sitoe nyingi. Mimi nasema nyinyi mwasema Allah haonekani, ama kataa, sisi twasema yuonekana.
kwa dalili gani? Hii hapa ya Qur'an, tutataja dalili nyingi hapa katika Qur'an na Sunna. Sasa nyinyi kama mna zenu nyingine sio kwa Qur'an na Sunna, shauri zenu, jipangeni huko, mtasemavyo nyinyi, mtajipanga huko mbele. Lakini sisi tutakapoulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nini mmeitakidi hivyo, tusoma katika Qur'an, wujuhun yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira. Na katika lugha ya Kiarabu kija ila rabbiha nadhira, ikija ila kisha ikaja nadhar, maana yake ni an-nadhar bil ayn, unzuru ila thamarihi idha athmara wa yan'i, tizameni ili mpate ibra, yale matunda yanapotoka na yanapoiva, tizameni. Maana yake tizameni kwa kisogo, ugeuze kogo yako hii kisha uangalie, maana yake jicho lako angalia pale mbele. Hiyo ndio lugha ya Kiarabu. Na ikiwa ni kuangalia kwa kuzingatia, basi Waarabu watumia fi, awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ardh. Hapa ndio waambia uzingatie na yale unaoyaona katika ufalme wa mbingu na ardhi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio lugha ya Kiarabu. Mtu akwambia unzuru ila kadha, maana yake ni tizama kwa macho yako, angalia kitu fulani kile. Hivi ndivyo ilivyotumika lugha ya Kiarabu tangu huko, na ndio lugha ya Qur'an.